Hodari mchapa kazi, alo mashuhuri kafanya mengi. Kiongozi hodari mchapa kazi, alo mashuhuri na mweledi. Ujenzi wa madarasa Kingani, ongezaji madawati Kizuyani, patikanaji wa maji Jangwani, ongezeko faulu mashuleni. Miundombinu tumeziona, ofisi ya kata na yokazarika. Akika Aweso unajituma, umeme Kingani nao unawaka. Miundombinu tumeziona, ofisi ya kata kazarika. Akika Aweso unajituma, na umeme Jangwani Kingani unawaka. Aweso tena ulipo tuo waka kieleweke. Mitano tena popote ulipo, watake wasitake. Vikundi vya ujenzi ya mali vyote ulisaidia, na michezo mbali mbali vipaji ulibwa. Vikundi vya ujenzi ya mali vyote ulisaidia, na michezo mbali mbali vipaji ulibwa. Aweso maendeleo ulichochea, ikisutu ya leo twafurahia. Aweso maendeleo ulichochea, ikisutu ya leo twafurahia. Miundombinu tumeziona, ofisi ya kata nayo kazarika. Akika Aweso unajituma, umeme Kingani nao unawaka. Miundombinu tumeziona, ofisi ya kata kazarika. Akika Aweso unajituma, na umeme Jangwani Kingani unawaka. Aweso tena ulipo tuo waka kieleweke. Mitano tena popote ulipo, watake wasitake. CCM Amasa kata Kisutu, sisi yao na kata yetu. Timu Aweso 2020, wapinzani Kambani. Oya Kisutu oe, Mianzini kura zote weka, Mwembe Mkole Mjimpya kura zote weka, Kingani sie, Jangwani kura zote weka, Mama Ujie, Nyongorota kuna shaka.